Ni mwanamuziki nguli sana nyumbani Zanzibar na amefanya kazi nyingi sana. Kama unaweza kumuona, Sultani mwenye kingi zake, mwamba, mshikaji, wanamuita Mr. Teamo. Amechapa sana ngoma na imekwenda vizuri zaidi. Mnamo tarehe ya 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine Day, ngoma ndo ilitoka. Sultan King ni miongoni mwa mtu ambaye anapendwa sana nyumbani Zanzibar na huwa akifanya kitu, anafanya kitu kweli. Mr. Pose nyingi, mwamba, mshikaji. Anafanya kitu mbacho kila mmoja anakona feel good kinoma noma. From TZ Tanzania nyumbani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, mwamba ameiteka vizuri. Na jamaa alianza asolin zake kitambo, lakini waga naizungumzia zaidi Teamo ilianzia wapi na nini kilikuwa udavuzi ulikuwa ni mtamu zaidi. Ngoma ilienda na ngoma imepigwa imechapika vizuri. Sultan King ni mtu ambaye akifanya ngoma na ni kweli akili inasimama. Hii ni Teamo, na Teamo kweli ilifanya kweli mwaka 2023 mwezi wa pili 10/14. E bwana, ilikuwaje? Ongea kitu juu eh? Amazing ngoma. Bwana mkwaji ulichapwa na maproducer wawili, nadhani Noma Beat Bonge Jiara walichapa vizuri. Nadhani umeona studio nini kilichokuwa kinafanyika, sio? Burudani ilikuwa inaendelea vile ambavyo inavyokuwa inawezekana. Mimi nimefurahi sana. E bwana, ngoma ilichapwa, si unajua ma 45, umeona ma boom prayer YouTube na ma digital platform kinoma noma. Lakini amenidokeza, ameniambia pop world, mimi siwezi kuacha hivi nyumbani zangu. Nina bonge moja la surprise zaidi ya ile Teamo inakoja. Mimi nafanyaje? Ya kwangu ni kukuhabarisha tu. Wewe na nani? Wewe na mimi tuenjoy tu burudika na Chap TV online. Baba popo la lila. Kwa upande wangu mimi nasema mwamba huyo hapa, mshikaji msera, mwana ambaye anaichapa vizuri, ni legend kutoka hapa hapa nyumbani Zanzibar. Nini kinafuata? Tumsikilize Sultan King anakuja na nini soni mzee. Mimi sitaki kukuacha hivi, kikubwa kilichokuepo lazima nikupe na burudani kutoka kwa mwenyewe. Mwamba mshikaji msera. Squeezy wanamuita legend wa homesick, home city, home nyumbani Zanzibar. Burudika na enjoy na Chap TV online. Baba na sign out design Chap. Jitie pirika kujua mjini. Usisahau kusubscribe, like, share, pia comment ya kebaba zaidi. Mimi na burudika. Well, I'm so happy.